soko na kanisa kutuma sehemu tofauti, na tunakuja kushukuru Mungu kwa ajili ya kipaji ya Padri Billy Grato kwa kufanya katika seminari yetu ya Nanyuki, na haswa kufanya kazi katika ofisi ya watoto. So Padri, tumekuja kukuambia asante na pongezi kwa ile kazi ambayo umeweza kufanya, na walimu wetu hao ambao wanakaa na watoto walipendekeza, na mapadri kwa jina yote ya Nanyuki wakapitisha hilo jambo, na ndio maana leo tuko hapa. Tusingekuwa na hilo ruhusa kutoka parokia zetu, hatungeweza kufika hapa. Pia tunakuambia sherehe nzuri ya leo ya Leona Mbabizaji. Tunaposherehekea ni siku yenye inakupa nguvu, matumaini yangu unapata mwenendo yake, na pia yeye anakuombea kwa siku hii ili uweze kumtumikia Mungu vile alivyomtumikia yeye mwenyewe. Sisi wote ambaye tuko hapa tuko na maneno machache ya kupata kutoka masomo ya leo, na hasa katika mwito kwa Yohane Mbatizaji. Na Yohane Mbatizaji ameitwa wakati Israeli wakakosa nabii kwa miaka 400, na ishara hiyo inaonekana wakati baba yake Zakaria angeweza kuzungumza hadi wakati mtoto huyo atazaliwa. Kwa hiyo unabii mpya imefika katika nyumba ya Israeli ya kueneza injili, na hasa kumtayarishia Yesu Kristo njia anapokuja kutuletea ukombozi. So pia sisi tumeitwa kwa majina kufanya pamoja na watoto, na tumeitwa kama sauti ile ambaye inaelekeza watoto wetu, inaelekeza wale ambao tuko pamoja na wao kwa Yesu Kristo. Isaia ameitwa tangu akuwa tumboni mwa mama yake ili aweze kupeleka habari njema. Yeremia tunajua vile. Kwa hivyo sisi kama walinzi wa watoto ambaye tunakaa na wao, ni vizuri tujiulize siku ya leo, yale ambayo tunayaonyesha, tunaonyesha mambo yetu ama mambo ya Kristo? Yohane ameelekeza kidole yake kwa Yesu Kristo, akamwambia wanafunzi wake, tazama mwana kondoo wa Mungu. Mimi nimekuja kama sauti. Kuna ile neno ambayo tayari ni neno la Mungu tangu mwanzo wa dahari, na huyo ni Yesu Kristo. Kwa hiyo pia sisi na sisi wote katika kanisa, ile kazi ambayo tunafanya ni kuelekeza watu kwa neno ambaye ni Kristo, na hiyo ndio kazi yetu kama walinzi wa watoto, kama pia mapadri ambayo tunafanya kazi pamoja nao. Hapo tunajiuliza nini? Najiuliza nini? Unajiuliza wewe? Nimekuwa hicho kidole cha Yohane Mbatizaji ya kuelekeza watoto kwa Yesu Kristo? Ni kama ambayo wahubiri walikuwa wengi, sio tu Peseko, kupitia runinga, kupitia simu na kupitia mambo mengine, lakini tunaweza kuelekeza hawa watoto wetu kwa Mwenyezi Mungu? Na inawezekana tu kama sisi wenyewe tumejua sisi ni vyombo. Yohane Mbatizaji alijua vizuri sana, lazima mimi niende chini ndio Yesu Kristo aweze kuniona. Mara nyingine najiweka mahali kama Yesu Kristo mwenyewe, badala ya kupatia Yesu Kristo aweze kukua ndani yetu, aweze kukua katika zile kazi ambazo tunafanya. Tunafanya kama ni mimi mwenyewe najifanyia, nafanya kama mimi mwenyewe natafuta sifa. Yohane Mbatizaji alisema mimi niende chini ili yeye aweze kuinuka, aweze kwenda juu zaidi yake. Na hiyo ndio kazi yetu. Hata sisi wenye tunatumikia watoto, lazima Kristo aonekane katika hiyo kudansi kwa watoto wetu, katika zile mafundisho ambayo tunaenda. Sio sisi tuonekane, bali ni Kristo. Tuko na vipaji tofauti katika hiyo kikundi ya Nemesis, lakini hiyo kipaji changu lazima ielekeze kwa Yesu Kristo.
tumesema Mungu amemwongezea rehema zake. Kuna ile ambayo inasema Mungu amemhurumia, kwa sababu alikuwa na mahesabu kama wale watu ambao wako na shida, wako na shida na uhusiano na Mwenyezi Mungu. Lakini sio hivyo, wakati wa Mungu ndio the best. Na hiyo ndio kitu ambacho tunafaa kuonyesha pia watoto wetu, ndio waweze kuwa na nguvu ndani yao, waweze kukua kama huyu mtoto Yohane akiongezewa nguvu rohoni ili aweze kumtumikia Mungu. Tusiwaelekeze kwa mambo ya ulimwengu, lakini Kristo akikaa ndani yao ataweza kuwa na nguvu rohoni mwake, ataweza kujikaza. Kama leo tumekuja hapa kusema asante kwa Padre Grant, na pia sisi tujiulize, watoto wetu wanaweza tumika na Mungu jinsi amemtumia Yohane Mbatizaji? Na hata kama tutaweka kwa watoto, tujiulize sisi, ninatumika na Mungu kuleta uso wake, ujumbe wake kwa watoto wetu? Me kulikuwa na kesi ilitoa tunalo katika parokia fulani, na mtoto alimaliza katika darasa la 8 au alimaliza mwaka uliopita na akaingia kidato cha kwanza. Na huyu mtoto alipoingia katika kidato cha kwanza akaanza kupata uhusiano na mambo ya kuabudu shetani. Mtoto kanisa Katoliki, alikuwa kwa PMC, amesomea shule ya kanisa, lakini amejipata katika mambo ya kuabudu shetani. Roho yake iko wapi? Yale masomo ambayo tulikuwa tunasoma iko wapi? Ile shule amesomea ya kanisa, kuna kitu ambayo iliweka ndani yake? Na nini ambayo imemsukumia aweze kwenda kujipata katika hali ya kujihusisha na mashetani? Na hiyo ndio kazi yetu, ili huyo mtoto anapotoka kwa PMC aingie katika vijana juu, anaingia kuwa na nguvu ndani yake, nguvu ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, nguvu ambayo inamsukuma katika shida zozote zile ambazo anapitia. Na hiyo ndiyo imesimamisha Yohane hata wakati amefungwa gerezani, hata wakati ambapo anauliwa, hapo tayari kuuliwa, kwa sababu amesoma ile ukweli ambaye anajua ni Yesu Kristo. Sio kazi rahisi, kwa sababu mimi na wewe kuishi kwa ukweli ni ngumu. Je, kuonyesha watoto wetu kuishi kwa ukweli sio rahisi? So ni changamoto kwa mahali ambapo tunahitaji unabii ambao unajidhihirisha. Utawekwa majina na watu, utasema mengi na hata wale ambao wako katika kikundi kimoja cha PMC. Pengine kwa yule ambaye anakaza kamba watoto watakukataa, lakini unafanya kile ambacho kinafaa, kwa sababu sio kazi yako, ni kazi ya Kristo. Ndio maana Yohana alimshuhudia hadi kuuliwa kwake. So pia sisi kama Wakristo tujaribu kusimama katika kumshuhudia huyu Kristo, na tushuhudie kwa maisha yetu, ndio watoto wetu waweze. Sitaishi vizuri kama pengine yule ambaye ni padri wa watoto wa PMC kusikia mtoto wetu mmoja amepotea. Ndio anaweza kuwa hapo anakuja katika kikundi cha PMC, lakini tunatembea kwenda kwa watoto. So tuombe neema, tukiuliza usaidizi wa Mtakatifu Yohane Mbatizaji ili atuwezeshe kuishi